ni kama mafuta mazuri yaliyo mimina kichwani. Nywele zikakusanywa pamoja ziwe zenye kung'ara sana. Tazama jinsi ilivyo vyema, tena yenye kupendeza sana. Mpendwa msikilizaji, unaendelea kuisikiliza KBN kikutangazia kutoka hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa na kipindi unachosikiliza ni Kesha la Asubuhi, kiwa somo letu asubuhi ya leo nasema nguvu ya Yesu iokoayo. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante sana kwa ajili ya nafasi nyingine ya kujifunza neno lako. Katika fundisho la meza ya Bwana ambapo uliwatawaza wanafunzi wako miguu na kumega mkate pamoja na kuwapa kikombe kama kielelezo cha mwili na damu yako uliyotoa kwa ajili ya ulimwengu, leo hii dunia inasherekea Pasaka kama kumbukumbu ya mateso, kifo na ufufuko wako. Pitia maandiko haya tusaidie kuweza kuelewa maana halisi ya kula mwili na kunywa damu yako kama inavyofundishwa katika maandiko yako, katika jina la Kristo Yesu. Amina. Asante Baba. Wapendo la. Leo tuko huru. Umetuweka huru. Asante Yesu. Kwa damu. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 12 mstari wa 9 maandiko nasema, naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Mwokozi wetu wa thamani ametualika tujiunge naye na kuunganisha udhaifu wetu na uwezo wake, ujinga wetu na hekima yake, kutokustahili kwetu na kustahili kwake. Usahihi wa kushika sheria pasipokuwa na mabadiliko hauwezi kumpa mtu yeyote haki ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sharti kuwa na kuzaliwa upya, kufanywa upya kwa nia kwa njia ya Roho wa Mungu, ambako kunayafanya maisha kuwa safi na kukuza tabia. Muunganiko huu na Mungu unamfanya mwanadamu kufaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni wa utukufu. Hakuna uvumbuzi wa mwanadamu unaoweza kuleta tiba kwa ajili ya nafsi itendayo dhambi. Lazima kuwe na nguvu ifanyayo kazi kutoka ndani, maisha mapya kutoka juu, kabla wanadamu hawajabadilishwa kutoka dhambi hadi utakatifu. Nguvu hiyo ni Kristo. Neema yake pekee ndiyo inayoweza kuhuisha nguvu zisizo na uhai za nafsi na kuivuta kwa Mungu kufikia utakatifu. Wazo kwamba ni muhimu tu kukuza wema ambao kwa asili unapatikana ndani ya mwanadamu ni udanganyifu wa kufisha. Wakorintho wa kwanza 2:14 inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kuhusiana na Yesu imeandikwa, ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Jina pekee chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Yohana 1:4 na Matendo 4:12. Mtume Paulo katika Warumi 7:24 anasema, alitamani kuwa safi, mwenye haki, ambaye kwa yeye mwenyewe hakuwa na uwezo wa kufikia, na kisha akalia, ole wangu, maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Hicho ni kilio kilichotoka katika moyo uliolemewa duniani kote na katika vizazi vyote. Lipo jibu moja tu kwa wote. Katika Yohana 1:29, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Mungu akubariki mpendwa msikilizaji, unapoendelea na tafakari ya somo la leo, na hasa katika kipindi hiki ambapo ulimwengu unasherekea Pasaka kwa maana ya kumbukumbu ya kuzaliwa, kufa, mateso na kufufuka kwa Yesu Kristo. Mimi ni Tumoli Marwa, nikutakie siku njema. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake alivyonipenda. Nilikuwa wa kupotea, pendo lake likaniweka huru. Mungu alimtoa mwanae wa pekee aje duniani ili anikomboe, niliyekuwa nimezama katika shimo la mauti shetani. Mungu alimtoa mwanae wa pekee aje duniani.
usisahau kumtumikia. Usisahau, usisahau. Usisahau kumrudishia syukurani Mungu wako. Usisahau.